Ebwana, ni pigo kubwa ambalo studio za Mjini FM ambazo zipo pale Ustabei jijini Dar es Salaam kuwaka moto siku ya leo kwenye majira ya saa moja asubuhi. Sasa studio hizo zimewaka moto na chanzo cha moto huo bado haijajulikana, lakini inaelezwa kuwa katika vipindi vya asubuhi ambavyo vinaanza katika studio hiyo ya Mjini FM, yani vipindi kuanzia saa 12, vilifanyika vizuri na hakuna dalili yoyote ya kuwepo kwa moto. Lakini kuelekea kwenye majira ya saa moja, kwenye studio hiyo kulionekana kuna moto ambao ulitokea juu ya dari ulodondoka kwenye studio hiyo na kupelekea studio hiyo kuwaka. Sasa studio hiyo inayomilikiwa na Salama SK imepata hasara kubwa kwa baadhi ya vifaa kuungua kabisa, na hata ambapo vile havijaungua kabisa kutokuwa katika hali nzuri mpaka dakika hii hapa. Ni huzuni ambayo imetokea kwa wafuatiliaji wote wa studio ya Mjini FM pamoja na watangazaji wote ambao wanafanya kazi katika studio ya Mjini FM, kwani tunafahamu mwezi Januari siku zote ni unakuwa mwezi fulani ambao una mambo mengi sana, hususani katika harakati za utafutaji wa riziki. Sasa kufuatia tukio hilo la kuungua kwa studio za Mjini FM, kwa namna moja ama nyingine zinaweza kupelekea kwa baadhi ya watangazaji kutokea studio hapo kukosa baadhi ya ajira ndani ya muda mfupi au ndani ya muda mrefu mpaka studio hizo zitapokamilika kufanyiwa ukarabati tena. Sasa inspekta wa jeshi la zimamoto katika mkoa wa Kinondoni Rugaro, bwana inspekta Kulwa Ezekiel, yeye amesema kwamba wamepokea taarifa mnamo kwenye majira ya saa moja na robo, yani saa moja na dakika 15, ya kuwa katika eneo la Ustabei kuna tukio la moto ambalo limetokea kwenye studio za Mjini FM. Na baada ya kupokea taarifa hiyo wakafanya uharaka wa kufika katika eneo la tukio husika, ambapo kwenye tukio husika walifika kwenye majira ya saa moja na dakika 27. Na kuanza zoezi zima la uokoaji na kushughulikia moto huu ambao chanzo chake mpaka hivi sasa bado hakijajulikana. Lakini pia inspekta Kulwa anasema kwamba katika majira saa 12 vipindi vya studio ni hapo vilianza vizuri na kuendeshwa mpaka kwenye majira ya saa moja, kipindi ambacho ndo tukio hilo la moto limetokea. Sasa Isiala Online TV tunawapa pole ndugu zetu wote wa Mjini FM ambao wamefikwa na maafa hayo ya studio yao kuwaka moto, na wapenzi wafuatiliaji wa Mjini FM.